Uhali gani mwanafamilia? I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu upendo. Basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusema tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendo, basi chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikiwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani tunafahamu kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii juu ya wanandoa wawili hawa, Hamisa Mobeto pamoja na Azizi Ki. Bwana, wawili hao wameweza kuachana, wameweza kutengana kutokana na vile ambavyo wameweza kupishana. Nafahamu wawili hao waliweza kufunga ndoa ya gharama kabisa, ndoa ya kifahari, lakini pia huyu mwanaume Azizi Ki aliweza kumtolea mahali kubwa sana huyu mwanamke, takribani milioni 30, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza walio wengi sana, kwa sababu mwanamke huyu ni single mother wa watoto wawili, lakini hata umri wake kidogo umeweza kusogea, lakini hakujali hayo yote. Ni dhahiri kabisa na mapenzi ya dhati juu ya mwanamke huyu, ndio maana akaweza kumtolea mahali yote hiyo milioni 30, na akaweza kugharamia harusi ya gharama kabisa, harusi ya kifahari, harusi ambayo ilifana kweli kweli. I think tulio wengi tuweza kushuhudia ile vile ambavyo harusi ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobeto iliweza kufaana kweli kweli. Sasa wawili hao bwana, kutokana vile ambavyo wameweza kupishana, imefika time mpaka kufanyaje wakaamua kuachana bwana. Azizi Ki aliweza kuoziwa mbuzi kwenye gunia. Huyu Hamisa Mobeto baada ya kuweza kuolewa, ameweza kuonyesha tabia fulani ambayo sio nzuri sana. Ameanza kuonyesha upande wake wa pili, ameanza kuonyesha makucha yake ambapo kipindi hapo kwenye mahusiano ya kawaida alikuwa anayaficha. Azizi Ki alikuwa anamuona kama ni mwanamke ambaye anafaa, ni mwanamke ambaye ni bora, ni mwanamke ambaye anaweza kutulia kwenye familia, akawa mama bora wa watoto, lakini kumbe aliweza kumfichia tu makucha. Ni mwanamke ambaye hafai kabisa. Yaani kiufupi Azizi Ki aliuziwa mbuzi kwenye gunia. Yule mwanamke pengine ndio sababu iliweza kumfanya basi aweze kuzalisha watoto wote wawili na kuweza kuachwa, kutokana na vile ambavyo Azizi Ki ameweza kufunguka mazito mno, mazito sana, ambayo ameweza kuya experience kwa mwanamke huyu. Alikuwa anamchukulia tofauti, ni mwanamke ambaye anafaa, lakini kumbe ni mwanamke ambaye hafai hata kidogo. Ni mwanamke ambaye hafai hata kidogo. Ndivyo ambavyo Azizi Ki ameweza kufunguka huku akiwa na majonzi makubwa sana, na ameweza kuzungumza alio mengi sana kumhusu huyu Hamisa Mobeto. Nitaweza kuweka hapo mbele vile ambavyo huyu Azizi Ki ameweza kufanyaje kufunguka hayo mambo machafu, mambo ya sirini kabisa ambayo mwanamke huyu alikuwa akiyafanya. Mpaka nafika time Azizi Ki anasema kwamba anajuta sana, anachukia kuweza kufunga ndoa na yule mwanamke. Ameweza kuchukua kama mkosi hivi, kwa sababu ni mwanamke ambaye hafai kabisa. Alikuwa naamini pengine wataweza kutengeneza familia, wataishi kama mke na mume, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa. Kumbe huyu mwanamke ni mwanamke ambaye hafai, na ndio sababu basi akaweza kuzalisha watoto wote wawili na kuweza kuachwa, kwa sababu sura nzuri anayo, shape nzuri analo, lakini ni kwa nini aliweza kuzalisha tu na wanaume wote wawili na kuweza kuachwa? Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye hafai, ndio maana aliweza kuachwa, kwa sababu sura nzuri anayo, shape nzuri analo, ni mpambanaji. Sasa kwa nini wanaume hawa waliweza kumzalisha na kumwacha? Ni dhahiri kabisa yule ni mwanamke ambaye hafai, na ndio maana Azizi Ki ameweza kufunga alio mazito sana ambayo ameweza kuexperience kwa huyo mwanamke. Na siku zote nasemaga wahenga bwana, kunguru huwa hafugiki. Wakisema kwamba kunguru hafugiki, wanatafsiri kwamba sio kunguru huyu ndege, wanakuwa wanatafsiri kwenye maisha yetu ya kawaida sisi binadamu, kwamba mtu akiwa na tabia fulani hivi, mienendo fulani hivi ya tabia, basi yule mtu kumbadilisha ni ngumu sana. Inaendana na kauli ya kusema kwamba tabia ni kama ngozi. Wakisema kwamba tabia ni kama ngozi, basi tabia mtu kuiacha ni ngumu sana. Tabia ambayo mtu yupo nayo in nature, ame experience, aonana tu fresh kuishi vile, yule mtu kumbadilisha ni ngumu mno. Kumbadilisha inawezekana kwa kiasi fulani hivi, lakini sio totally mwanamke binadamu au mwanamke ambaye ana mienendo fulani hivi, amezoea kuruka, amezoea kuwa na mwanamume huyu, kuwa na mwanamume huyu, kuwa yule mwanamke kutulia ni ngumu
sana. Ndio maana wanasemaga kwamba kunguru huwa afugiki. Tabia ya mtu ni kama ngozi. Bwana huyu mwanamke ameweza kuonyesha makucha, ameweza kuonyesha upande wake wa pili kwamba ni mwanamke ambaye hafai. Aziz Ki ameweza kufunguka kwa machungu makubwa sana, ameweza kuongea mengi mno. Tutakuwekea hapo mbele vile ambavyo Aziz Ki ameweza kufunguka aliyo mazito, ambayo mimi hata nikizungumza hapa basi inaweza kawa sio nzuri sana. Unaweza kusikia kwa mdomo wake yeye mwenyewe vile ambavyo ameweza kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana huyo mwanamke, na kusema kwamba hafai. Ameweza kutamka kauli ngumu, maneno machafu, maneno mazito ambayo utaweza kuyaona hapo mbele wewe mwenyewe, lakini mimi kwa wakati huu siwezi kuyazungumza au kuyaongea maneno gani ambayo huyu Aziz Ki ameweza kuzungumza. Lakini ameweza kusema kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye hafai hata kidogo. Anajuta sana kuweza kuzana na yule mwanamke kwa sababu for the first time aliweza kuzifumania message. Alizikuta message kwa mwanamke huyo kwenye simu yake za wanaume wengine. Baada ya kuweza kuulizwa kwamba vipi hizi message mbona mama yangu sizielewi, lakini mwanamke huyo aliweza kuja juu na kusema kwamba mbona unanifokea na nini, nimeweza kukosea, hamna kinachoendelea chochote mimi na hawa wanaume, naomba unisamee tu, nimeweza kutereza mara moja, lakini mimi hamna chochote ambacho kinaendelea kati yangu mimi na hawa uliweza kuziona hizi message zao. Ndivyo ambavyo waliweza kujitetea hivyo. Lakini Aziz Ki ameweza kufungua huko akiwa anatoa machozi kabisa na kusema kwamba hakuishia hapo tu. Baada ya muda mfupi kidogo aliweza kumfumania akiwa na mwanaume kabisa. Amemfumania na mwanaume mwingine, kitu ambacho yeye kama mwanaume hawezi kuvumilia kuishi na mwanamke msaliti, especially ambaye ameweza kumuoa kama mke rasmi kabisa, ameweza kumtolea mahali kubwa kama vile, ameweza kumheshimisha, lakini bado anamuona siki, tunamuona kama hana maana yoyote, hawezi kuvumilia mwanamke wa aina ile. Sasa akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuweza kumwacha. Lakini akuisha hapo tu, ameweza kusema kwamba pia huyu mwanamke bwana, ukiachana na kudanga, kuruka huku na huku, ana tabia zake nyingine ambazo sio nzuri sana. Ameweza kusema kwamba anashindwa kuwaheshimu hata wazazi wake wa Aziz Ki, manake wake zake anashindwa kuwaheshimu. Anawachukulia poa. Nikisema anawachukulia poa, I think unakuwa unanipata vizuri kitu gani ambacho namaanisha hapo. Anasema kwamba anawachukulia poa vile kwamba anakuwa anashindwa kuwapatia ile heshima ambayo wanapaswa wazazi hawa kama wakwe waweze kupewa. Tunafahamu wakwe zako basi ni wazazi wako wengine. Yule ni mama yako pia, yule ni baba yako pia, licha kwamba ni mzazi wa mzazi mwenzio, mzazi wa mume wako au mke wake, wale pia ni wazazi wenzio, kwa sababu wewe na yeye ni kitu kimoja tayari. Lakini mwanamke huyu imefika time anashindwa kuwaheshimu wazazi wa upande wa pili, vitu kama hivi, kitu ambacho kimeweza kumfanya Aziz Ki basi aweze kumwona ni mwanamke mbaya, afai kabisa. Kama waheshimu ndugu zake, basi haina haja ya kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu hilo? Uwanja comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbusha tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi unajua subscribe chini ya video hiyo, panda kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema na tukutane next time, na kwaheri. Bye bye.